Sisi tunajia kwamba tuna oppose hizo amendments ambazo zimeletwa na bwana Kimunya, zinataka kumuandamiza mwananchi wa kawaida, zitafanya siasa ziwe za wadosi, lakini sisi tunaamini ya kwamba chama demokrasia ni ya kila mtu, na ni ndiposa tunapinga haswa mswada ambao unagusia mambo inahusu nomination, ili vijana, wamama, wazee wao na pochini ya kuingia katika ulingo wa siasa. I think I want to state categorically that it cannot be right to change nomination rules just 8 months to the general election. So we want to appeal to the government, we want to appeal to all the members of parliament that they should oppose any bill, any motion that has an intention of changing nomination rules. It is too late in the day. It cannot happen now. I think let's wait. If we are going to bring changes, they should come after the general election in August next year.